Naam, ndugu yetu, leo tuende tukaangalie jinsi gani kuweza kutambua mayai bora kwa ajili ya kwenda kutotolesha. Yaani unaweza ukapeleka kwenye mashine kwa ajili ya kutotolesha au ukamwekea kuku. Sasa hii inategemea na sifa ya mayai yako, na mbinu tutakayoenda kuitambua ni ile njia tu ya kutumia tochi. Ni tochi aina yote ambayo inaweza ikatoa mwanga, yani kifaa chote ambacho kinaweza kutoa mwanga kama hiyo tochi, au sisi tutaenda kutumia hii hapa ni simu tu ya kawaida, na lengo ni kupata tu mwanga ule wa simu, ile taa ile kwa ajili ya simu. Sasa unaweza ukatumia, si lazima iwe hii smart, unaweza kutumia simu ya aina yote, lakini mazingira ni kwamba unatakiwa utafute sehemu ambayo inakuwa na giza kabisa au sio na mwanga. Sasa sehemu hiyo utaenda kuichukua mayai yako na tutaenda kufanya vitendo hivi hapa kwa ajili ya kumulika mayai. Kuwa wa kwanza usipitwe na chochote kutoka Agarus TV, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea kama hivi. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kujiunga na. Kabla hujafanya hii hatua, unatakiwa utambue kwamba mayai ya kutotolesha, moja ya sifa ni kwamba yawe yametagwa, yani yawe yametagwa ndani ya wiki 2, yasizidi hizo siku 14, lakini yawe yamehifadhiwa sehemu nzuri, sehemu ambayo haina joto kali wala haina baridi kali, yani vile vile yawe safi, lakini hakikisha mayai yako yanakuwa na mbegu ndani yake. Sasa kwa leo huwezi kutambua yai lipi ambalo litakuwa na mbegu na lipi ambalo halina mbegu. Hili litakuwa ni somo litakalofuata, ila kujua kwamba mayai yako yana mbegu au hayana mbegu, njia haraka ni kuhakikisha tu basi una majogoo kwenye banda lako ambayo ya majogoo yana uwezo wa kupandwa. Kwa hiyo kama unahakika kabisa kwamba jogoo inaweza likapanda, au unahakika kabisa kwamba mayai haya yamechukua kwa mfugaji ambaye ana majogoo ya kutosha au ana majogoo ambayo ni mazuri, basi kwa haraka, njia rahisi, unaweza kujua kabisa kwamba mayai yangu yatakuwa na mbegu. Sasa katika somo tutakaofuata tutaenda kuangalia ni jinsi gani kuweza kutambua sasa yai lina mbegu au halina mbegu, lakini hii itafanyika tu pale ambapo utakuwepo umeshamwekea kuku kwenye kiota chake mayai yako au kwenye mashine kwa muda wa wiki ya kwanza. Ndio utakapoweza kutumia tochi hiyo utamulika hayo mayai na kuweza kutambua kwamba yai hilo lina mbegu, hilo halina mbegu, au kitoto ndani kimekufa, au vyovyote yataenda kujulikana kupitia channel hii ya Agarus TV. Tunaomba ukae nasi katika channel hii. Katika somo linalofuata tutaenda kujifunza hayo. Sasa leo tunaenda tukaone hii hapa tu kwamba mayai haya kwa ajili ya kwenda kupeleka kwenye mashine au kutotolesha tutumia hiyo tochi, na tutakavyoweza kuangalia lipi ni zima na lipi si zima. Karibu nasi. Naam, tutaenda ndani au kwenye chumba ambacho hakina mwanga kabisa, yani kuwe na giza kabisa. Kwa hiyo utazima, kama ni taa basi utaizima. Sasa utachukua yai lako na utaweza kushika kama hivyo unavyoona hapo kwa kutumia hiyo mkono mmoja, alafu utawasha tochi yako. Kumbuka kule ndani unakuwa na giza, kwa hiyo ukiwasha tu tochi, ile tochi itakuwa linamulika hilo yai, na ukijaribu kuangalia hapo utakuja kuona ndani ya yai kunakuwa na kitu gani. Hapa tutaenda kuangalia tu kama yai linakuwa na kreki au linakuwa na nyufa kwa ndani, basi ni rahisi kuonekana, lakini kama yai ambalo lina weusi wowote ndani, yani kunakuwa na alama yote ya doa kwa ndani, basi hiyo ni dalili mojawapo kwamba hilo yai sio zima. Hebu angalia kwa mfano yai hili hapa ambalo lenyewe kwa ndani au kwa nje linaonekana ni zuri kama hivi unavyoliona, lakini sasa ukipiga hiyo tochi hapo utaona hivyo vidoa vyeusi viwili, unaviona hivyo hivyo vidoa hivyo, hatujui ni vya nini au vimetokana na nini, lakini hili yai linaonekana moja kwa moja kwamba halifai kwa ajili ya
kutotolesha. Kwa hiyo hili yai tutaliweka pembeni na tutatafuta tena lingine. Ukiangalia yai hili hapa lingine, hili yai halina alama yote kwa ndani. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo nzuri kwamba hili yai ni zima na linafaa kwa ajili ya kwenda kutotolesha au kupeleka kwenye mashine au kumwekea kuku kwa ajili ya kutotoa. Kwa hiyo ndugu yetu, hii ni njia tu ya kawaida ambayo unaweza kuifanya hata wewe hapo nyumbani kwako kwa kutumia tu tochi aina yoyote ile na kuweka kwenye mazingira kama hayo hapo, basi unaweza ukatambua yai hili ni zima na hili sio zima. Ndugu yetu, naomba tuishie hapo kwa leo, lakini kama una swali lolote lile au kuna sehemu yote ambayo wewe hujaweza kuielewa, basi unakaribishwa kwa kuandika tu comment yako hapo, na sisi tutalifanyia kazi hilo swali lako na tutakujibu hapo hapo au kujibu kama toleo la video katika masomo yanayofuata. Basi tutakia kila laheri.